chap amazing, but check him tongue, Mazi. May we go, Julius Mazi, just pretend he's on my present, present. Call me Mr. Goodies, Mtuangu Leon, ngori. Come, chap, check him out. Kuna shati yapa, Mtuangu. Kuna mashati, bro. Kuna majampa, Mtuangu. Sisi kuna majampa. Sisi sabi maji, Mtuangu, joki ya mkono pigi yo, japa mazi, mimeweza, Mtuangu. Black, checking out. How do you get it? Simple, kabisa, Mtuangu. Register, betsafe, at 2333, Mtuangu. Tuma pale, betsafe, at 2333, simple, kabisa. Ukituma tuyo text, Mtuangu. Check, unasana chance, kuna nini? Mashati. Alafu, Mtuangu, kuja jo, weke tu beti ya chwani. Kucha maneno. Na kuseti nini? Check, Mtuangu, napatia jumper, Mtuangu. Jumper. Alafu, if you're good enough, I can deliver it to you personally. Check, Mtuangu. Alafu, Mtuangu, andu the just ya asahau, naona? Tukona moto moto. Hiko hata deliver kwa saisa ya tubatishi. Check him to angu. Kuna ma reflectors, mashati manini. Check him to angu. Register betsafe to 2333. 20 kaza mtu angu. Tutu kafanyo giveaway. Majamasa bin mwambia maze mtu angu leo. Ni ile day ile day. Taka gift manager watu waboda maze mtu angu. Watu wanapenda jo kufanyo se vizuru wakichukua se. Simple kabisa na tapo pati ajoma reflect. Lakini the most important thing lazima ware. Zama rojeta kio kio 20 kaza. What's up?